Karibu tena katika chaneli yako ya Sutu, inayokupa habari motomoto za kimichezo ndani na nje ya nchi. Kama ni mara yako ya kwanza unajiunga na chaneli hii, tunaomba ubonyeze neno subscribe iko hapo chini. Tumeshuhudia baada ya ligi kuu Tanzania bara kumalizika kwa kujua nani bingwa wa kombe hilo. Tumejua Yanga ndio bingwa wa kombe hili, na akiwa kama bingwa mtetezi wa kombe hilo, baada ya Simba kukosa ubingwa wa ligi kuu, yatoa maamuzi mazito juu ya aliyekuwa kocha wake Robertinho kama anavyojulikana na Simba. Umeamua kumleta kocha kutoka South Africa aliyekuwa kocha wa Marumo iliyocheza busu fainali kombe la shirikisho, yani ikimaanisha Robertinho anataka asepe. Mimi sina mengi ya kusema, usiache kisubscribe.